Asanteni sana wananchi wapendwa. Sasa naomba nitangaze kama ifuatavyo. Kwanza, sheria ya vyama vya kisiasa hairuhusu watoto au watu chini ya miaka 18 kwa mikutano ya kisiasa. Kwa hivyo nitaomba watoto wote mlo hapa sasa muelekee nyumbani. Na mkiwa ile lile lango pale, kuna vitabu za azimio, kuna switi ya azimio, maziwa ya azimio na unga ya azimio ya kuenda nayo nyumbani. Hao watoto pale nyuma wapatiwe. Asante sana. Sisi kama azimio tukipeana ahadi tunatimiza, si ndio? Pale nje ya uwanja hapo nyuma watoto wote. Ya pili, wewe wacha hiyo mambo, azimio haina changaa. Sisi hatuna hiyo mambo. Wote mlio nyuma ya jukwaa, naomba mmoja upande wa mbele. Na maafisa wa usalama tusaidiane. Tafadhali twende mbele sote. Ya pili, hapa juu ya jukwaa nitaomba tulio hapa sote tushuke ili maafisa wa usalama waweze kufanya sweep ya vilipuzi kisha tutarudi. Sweep ya vilipuzi kwa lugha ya kimombo ni bomb sweep.